kutoka 047. Aha. Ilikuwa ni usiku sana nilipofungulia redio, baada ya ndoto mbaya kabla kuiona machweo. Kasikia mzee mmoja akiongea kwa uchungu, machozi yakimtoka kwa kumuogopa Mungu. Akasema ungefanya mema nisingeupata ukilema. Nimekaa kimya kila hii leo nitasema. Ujue maisha magumu yanavyotuzalilisha, yanafanya mpaka tuone kufa ni kupumzika. Nimekatika mikono, nimekatika miguu, mpaka kubaki hai namshukuru aliye juu. Likuwa na rafiki yangu jina lake anaitwa Buga, aliwaza utajiri kiasi cha kumiliki mbuga. Alinambia pesa ndo kitu wanatafuta ili kumlinda mamake, maana babake alikufa. Aliniweka wazi hasa mida tukichoma, tulitumia banki milungi shisha kinoma. Na kazi yetu kubwa ilikuwaga ni kukaba, kuuza madawa na kupoteza maboya. Miaka 14 mwanzo wa balee, Buga jambazi sugu we mgusi ya upotee. Ilikuwa ni wazi kwamba napenda mademu, nalibadili laza alipocheza kila game. Bega kwa bega sababu ye ni mwanangu, anamlinda mamake na mimi namlinda mdogo wangu, ambaye amepata mimba pasipo kutarajia. Ameolewa bado mdogo na mume wake amemkimbia, alinambia toka mtoto mamake ana majukumu, anafanya kazi mpaka usiku na zote ngumu. Na ye kuferi shule hilo ndo swala kuafiki, zasoya kaja street tujenge genge ya makaksi. Usiku mmoja tulivu wa kuuziana madawa, maboso metapika lafu pembeni machawa. Mina mwanangu Buga tayari tumeji gawa, kwamba tupole pesa na tubebe na madawa. It was fun day. I put a trigger, weka silaha chini na usitingishi hata kichwa. Baada ya dakika mbili atukua tanda miswe. Pa, pasi tukasepa na pasi. Basi, fureka zidi tukazidisha mapombe. Ile kucheki saa, ni usiku wa saa nane. Nkaongeza sauti ya redio, maana history ni pampe. Akasema speedy ni tungi na tumelewa kifala. Mina mwaza mke wangu maana spendagi madanga. Gafo kwa kushtukiza na kwa kushangaa sana, tukamona mama pembeni ya balabala. Kajifunga ushungi na anaogopa sana, ile nampita pembeni. Buga kasema simama, akadai wa mama wani onokwele kinoma. Usiku wa manane wenda atakuwa kahaba, akadai tusimoji kwanza tumfanyie unyama. Tukamziba sula na mfuko kabla kwanza kumpiga. Buga kamweka teke mama kadondokea giza, kachana nguo zote mana mwili ulijificha. Shetani akaja karibu mana kote kuna giza. Buga kanza kumbaka na mimi nikafuatia, tukambaka wote mama mbaka kazimia. Baada ya kumaliza tukataka kumuua, tukizania shahidi atakuja kutumbua. Buga kasema mfungue uso ili tuone sura yake, ili yaone mwisho wa siku ya kifo chake. Nilipomfungua Buga kakuta mamake, damu zinavuja maji machozi kwa sura yake. Akasema mama, kapiga goti chini, ili ananza shangaa miledo ikadondoka chini. Natafuta mabetri siyaoni, kiliendelea nini, tawambia siku za usoni. Records. The bad number.